Feti, nilivyofanikiwa kupata namba ya mama mkwangu kutoka kwa yule dada, nilimsii yule dada asimwambie mama wangu kwamba mimi nilimuomba namba ya mama mkwangu. Nimwambie tu usimwambie huyu mtu kama nimekuomba namba ya mama yake. Okay? Yule dada nilivyo kwa kumsikiliza tu alikuwa ni mtu mstaarabu. Hakutaka hata kuniuliza kwa nini nimeomba namba, yani details na nini, hakutaka. Okay? Nilipewa ile namba Feti. Kwa kitete sikupiga simu ile siku. Nilikuwa nakaa kama mtu mzima nafikiria nikimpigia simu huyu mama ni mama mkwe wangu nitamwambia nini? Wiki iliisha, mume wangu akaja weekend kama kawaida. Alitoka Dodoma kazini akaja nyumbani weekend. Akaspend ile weekend mpaka ikaisha. Siku aliondoka mume wangu kurudi Dodoma kwa kazi, ndio siku hiyo muda aliondoka tu mimi nikapata ujasiri wa kumpigia yule mama. Nikapiga simu Feti vizuri tu. Nikapiga simu kwa yule mama, nikampigia, akapokea simu, nikasalimia, nikajitambulisha majina yangu. Nilivyojitambulisha kwa kuwa mimi ndo nilikuwa na shida na mimi ndo nilipiga simu, ilibidi aanze kujieleza shida yangu ni nini. Okay? Nilijitambulisha nikamwambia mama mimi ni mkwe wako, ni mke wa kijana wako. Nimekupigia simu kukwambia kwa kuwa kijana wako mara zote alikuwa akinizungusha. Sasa kwa sababu sasa hivi nina familia yenu huku, nimeona heri nikupigie nielezee tayari huku kuna familia, kuna watoto wenu wawili. Yule mama alishtuka akasema kijana wangu gani? Aliponiuliza majina ya kijana yake, ilibidi mimi nimtajie majina ya mume wangu. Nimtajie majina ya mume wangu, yule mama aliniuliza tu swali, haujakosea namba binti yangu? Nikamwambia mama sijakosea namba, ndio wewe ndio unanikupigia. Akasema hapana. Hayo majina ya mtoto wangu ulionitajia mimi simfahamu, sina mtoto mwenye hayo majina. Nikashtuka Feti. Hana mtoto mwenye hayo majina? Sasa mume wangu majina ametoa wapi? Akasema wanangu utakuwa umekosea namba, sio mimi. Akasema hapo. Mimi nikajihakikishia kabisa kwamba kama ni mama mkwe wangu ndio huyu mama. Kwa sababu yule mdada alinipa namba ni ex wa mume wangu ambaye alitokea huku kijiji kimoja na ambako mume wangu ametokea. Kwa hiyo hajakosea chochote, details zote ni za ukweli. Baadaye ili kumuelewesha yule mama ikabidi nianze kumtajia mazingira ya kazi ya mume wangu, anafanya kazi wapi, anafanya kazi gani. Baadaye yule mama alirecognize kwamba yule mtu ninayemwongelea ni mtu. Akanitajia majina mengine, akaambia huyo mtu ninayemsemea, huyo mtu ni mtu fulani. Kengele kagonga kichwani kwangu, akasema mbona haya majina nayafahamu from somewhere? Nikakumbuka majina ya simu ya namba za simu za mume wangu yamesajiliwa kwa hilo jina. Nilipomuuliza mume wangu kwa nini hujasajili namba zako kwa majina yako, akasema yeye kitambulisho cha NIDA hana, kwa amesajiliwa line zake na rafiki yake. Unajua sikutaka kujaji kwa sababu ni vitu vya kawaida. Sasa ndo akili ikarudi, kumbe yale majina ndo majina yake. Feti, toka nimeolewa na huyu mwanaume sijawahi kuona kadi yake ya benki wala sijawahi kuona kitambulisho chake cha NIDA. Na sikuwahi kuuliza kwa sababu kama ni pesa za matumizi napewa, kila kitu watoto wangu wanasoma vizuri hawana shida. Sasa utauliza nini? Feti, nilishtuka. Nilipomaliza kushtuka mimi, yule mama pia alishtuka. Akasema wewe ni mke wa mtu fulani? Nikasema ndio. Akasema hapana, huyu mtu mbona ana mke wake na amefunga na ndoa kanisani vizuri. Alivoniambia tena kanisani, nikashtuka tena mara pili. Kanisani gani? Nikamwambia mama, mume wangu mimi mbona ni Muislamu, mimi nilikuwa Mkristo, akaniambia tubadilishe dini tufunge ndoa ya Kiislamu. Mimi nikabadilisha dini kutoka kuwa Mkristo kwenda kwa Uislamu kufuata dini ya mume wangu. Yule mama akamwambia hapana, mimi sina mtoto Muislamu. Mtoto wangu ni Mkristo. Mpaka leo anaenda kanisani kwa sababu huwa anakuja kwa mke wake, najua anafanya kazi Dodoma ndio, lakini huko huwa anakuja mbona mara nyingi tu? Asema Feti, nilishtuka. Nilichanganyikiwa kwa sababu nilikuwa tu naendelea kuchanganywa taarifa, sikuwahi kutambulishwa. Nimebadilisha dini kutoka kuwa Mkristo kwenda kuwa Muislamu kwenda kuolewa na Mkristo. Yaani nikasielewi, yaani nimechanganyikiwa, ni kama nilipagawa. Nikawa naona mbona kama nasikia mauzauza. Feti, nilijikaza. Tukaongea na yule mama, mama yule baadaye alipanika, akasema hapana, wewe sio mke wa mtoto wa kijana wangu. Kijana wangu ameoa na ndoa na ana watoto. Kijana wangu ana ndoa ina zaidi ya miaka 9. Wewe utaniambiaje yeye ni mke wake? Feti, tuliongea na yule mama, hatukumalizana. Nikakata simu, nikampigia rafiki yake ambaye sikuwahi kuwasiliana naye hata mara moja. Ila nilikuwa najua tu ni rafiki yake. Nikatafuta mawasiliano na yule rafiki yake. Yule rafiki yake kumbe maskini ya Mungu alikuwa hata hajui kama nipo. Sasa nilipomtafuta yule rafiki yake ndo nilikuja kufukunyua dudu lingine. Nilimpigia yule rafiki yake ambaye alikuwa anasema ni rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kidogo. Kwa bahati mbaya simu ilipokelewa na mke wake. Ilipokelewa na mke wake, mimi nikamweleza tu yule dada. Samahani dada, niko na shida kuongea na mume wako, ni mume wa rafiki yangu, shida, kuna issue nilikuwa nataka kuongea. Akaniambia tu mume wangu ametoka. Yule dada kistaarabu kuuliza una shida gani kubwa hivyo? Mimi kwa sababu nilikuwa nimesha panic nikamwambia yule dada. Akambia hivi yule dada, tumekwaruzana na mume wangu, kuna issue nataka nimuulize shemeji. Akaniambia hey dada, ndoa yako bado changa tu, umekwaruzana na mume wangu? Nikashituka tena, ndoa yangu changa gani?
Hasa ndio nimefunga ndoa hata haina muda usi. Sasa yule dada akaanza kunipa ushauri. Nilishtuka. Akaanza kunipa ushauri, dada, ndoa yako bado mbichi, wanaume ndo walivyo. Mbona unaanza kuleta malalamiko mapema? Feti nikashtuka. Malalamiko mapema, ndoa yangu ina zaidi ya miaka 4. Mapema gani tena? Kuja kufukunyua kumbe ndo huyo sasa mke wa Dodoma alomuoa mwingine. Ukiachana na bibi mkubwa alomuoa ndoa ya Kikristo, ameoa mke mwingine Dodoma, alomwaminisha kwamba yeye mke wa Dodoma alimwambia kwamba ana mke, ila dini yake inaruhusu kuoa mke wa pili. Kwa hiyo tuko watatu kwenye game feti. Feti nimekuja kutafuta huko. Nahitaji siwi ni kama ni kuombewa niombewe, kama ni kushauriwa nishauriwe. Mume wangu sio Muislamu, amebadilisha mimi dini, nimekuwa Muislamu. Ameoa mke mwingine, ukiachana na mimi ameoa mke mwingine. Mume wangu ni Mkristo, ametoka kwenye Ukristo, amenileta kwenye Uislamu. Yeye mwenyewe sio Muislamu, ameenda tu, yani katuchanganya. Kiufupi mume wangu katuchanganya. Huyo mama mkwe wangu alinipigia simu akanambia, kama nimeamua kuolewa na mume wa mtu nikae kimya, mke wake asije kujua. Huyo ni mama mko sasa, mama wa mume wangu ameniambia, kama niamua kuolewa na mume wa mtu nikae hivyo hivyo kimya, iwe siri kama nilivyoamua iwe siri, kwa sababu mume wangu ana mke wake. Na sijui kama huyo mama akijua kama mtoto wake ana wake wawili, tena sio mmoja, na alibadilisha dini kuwa Muislamu na ameoa wao wanawake wawili, sio itakuwaje? Yaani huyo mama alishtuka kwamba mwanae yeye ni Muislamu, akakataa kabisa kwamba mwanae sio Muislamu. Feti nimebadilisha dini bure, nimeingia kwenye dini ya watu ambaye mtu mwenyewe yeye sio dini yake, sijui ameamua kucheza namna gani, sijui. Jamani,